wanafunzi katika shule ya upili ya Merile County ya Marsabit wana kila sababu ya kutabasamu baada ya wakfu wa Kenya Drylands Education Fund kukarabati bweni lao lililokuwa katika hali duni. Mbali na kukarabati bweni hilo, wakfu huo umefaidi shule hiyo ya kutwa na maji safi ya kunywa. Mkurugenzi wa wakfu wa Kenya Drylands Education Ahmed Kura anasema ukarabati huo na ujenzi wa kisima cha maji uligharimu zaidi ya shilingi milioni 15 na unapania kuimarisha masomo ya wanafunzi kutoka familia maskini. Tumejenga mahabara ambayo imekuwa equipped na tumejenga bweni hapa ambayo iko na capacity ya 80 students. Wanafunzi wengi wanatoka kutoka mbali na ilibidi wakae kwa nyumba ambayo ni ya mabati, na sasa sisi kama shirika tumehakikisha wanapata bweni ya maana. Tunachimba maji sahihi. Tutakuwa na borehole hapa ambayo itakuwa 200 meters. So tukahakikisha kwamba shule inapata maji. Tuko na lengo ya kujenga bweni ya wasichana ili shule ikue kama mfano, ikue school of excellence, ndio watoto wetu wasienda kwingine kupata masomo ya upili. Mahabara imetukua sisi karibu milioni 7. Borehole nadhani kwa kuchimba na kwa kuinstall itatukosti kama shilingi kama milioni 4, milioni 5. Na yetu ni kuhakikisha kwamba shule inapata maji ya kutosha na itakuwa ni shule ambayo iko na conducive learning environment for all the kids from Northern Kenya. Na itakuwa ni shule ambayo kwa jamii ya wafugaji kutoka kila mahali wanaweza leta watoto wao kwa bei ambayo inawezekana, kwa sababu karo hii shule ni karo ambayo watu wetu wanaweza kuilipa. Kwanza kabisa tuna bweni hapa nyuma yangu ambayo imefadhiliwa na ile shirika la KDF, na ni bweni ya kisasa, bweni ambayo pengine ni ya pili katika kaunti hii nzima. Na sisi kupata katika shule ndogo kama hii ya Merile ambayo ilianza tu kwa nguvu ya jamii, kupata bweni ya kisasa kama hii ni shukrani kubwa kwa shirika hili kama ambalo linaitwa KDF. Watoto wetu walikuwa na drop out of school kwa sababu ya maji, kwa sababu ukijua maji ni imeshikilia kabisa kukua binadamu, kwa sababu tunahitaji maji kukula, kupika chakula, na tunahitaji maji kukunywa, wanafunzi kukunywa, na wasichana haswa wanahitaji maji kwa maneno mengine mingi, hygiene. Dormitory ambayo watoto wetu tulikuja kuangalia siku nyingine hapa, watoto wanaishi katika sakata ndogo ambayo hata ni kama choo. Wanajitoa kulala sababu ya kutaka elimu. Leo hii nimesema napongeza KDF kwa sababu wamejali maslahi yetu sisi wafugaji ambayo wanaishi ndani.